السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غارحين دياو منيزي مغو من يرومبا من يغفر لي إما ذنبي وكاتيكاو غسينا إما ذنبي ياو غاري محمد ياو منيزي مغو نهم شكري من يركبالي زي التوبة Arumaru kao wakubali kao wakusangwa jao na tauba hae. Gari mshukuri yao mnyezi ingu na muomba ya reponeshari ni athabu nziro, nezilibwa ziro, holiho si wanadamu ya miyo yuka mziro, yuka na shida na rohombi. Mnyezi mna reponeshari ni athabu. Gari mshuhudi yao, Mnyezi Mungu kaya kabati mfaume ya pasishiwa ya abudiwa sabuzi ikatindaye. Waeja. Asinga rashuhudi yao kaya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yede mtume ya hahe, yede mtume ya mwiso, rimuamini bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mizimu na rehemu wa maulamai watipia ni masuhaba ata ijohunre ila yaumi al-qiyama. Wanama watukufu. Gasi haruma umuzi mtukufu wa Ramadhan. Muzi kao muzi wa khair na baraka na unro. Muzi kao karna ushinda rivumbuwe ze rehma au rivumbuwe ze njema. Za huo mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Na singa rumba wa Mwenyezi Mungu yarejea insha Allah. Wekemongoni mwandikao wa John na Lisada aroma wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shahru al-Qur'an. Shahru Ramadhan. الذي أنزل فيه القرآن لو تكفوا وهم ذو رمضان مغني مو تكفوا وهم ذو رمضان إذا براني هاو هارو مزم تكفون وندو مزيكاو يا قرآن يسيه هارو ومزيو Izo miongoni mwa zenogwekao omwezi unu utukuha, utukuziha, uo wakairi, uo mwezi kao, pandwa mwana mwezi unu. Al-Quran, miongoni mwa zenogwekao, zenda hajuu, kao miezi mgu yujibwanizo, Sibahi ni mrikao ngusome Qur'ani haruma shahar Ramadhan. Unirambao shaharul Qur'an. Mruo ginazili wazi huu husulimu wa mnyezi mgu jala jala. Ikawa ya Qur'an wanama maisilamu. Ikawa isi haramu maziunu. Mungoni ma wanazioni. Mungoni ma imawali wa mnyezi mgu. Miongoni mwa watendea wanazioni wao ni mawali wa Mwenyezi Mungu wao ni maswahaba bahi wo wakausingania wakaushindana au soma ya Qur'an na hufasiri ya Qur'an Roni sio kaya shahr al-Qur'an undo mwezi wa Qur'an bahi mujahid unabi ukaya Harumaze nukwekao nuko uzanza, unduniani, harumaze nukwekao miuzanza, arahaneze nukwekao mnyezi mgu hazibeha, unduniani, mujahidi mgu nabi ukaya. Mungoni waze nukwekao mnyezi mgu yowuzanza, harumo watu na wahae, al-Qur'an, le Qur'an. Mujahid gunami ukaya. Arumandu kao mnyezi mungu yowanza hakika asibuzi.
Duandu ikao, uhenda, na usoma, zile ikao miezi mkazi sisi. Yenda zi, Al-Quran. Shahar Al-Quran. Ramadhani Al-Quran. Mungoni mweza nungo hizo, dumru soma, zila za siha arume Ramadhan, zio mungoni mweza nungo ikao miezi mgu, yuzana. Hasan al-Basri urambi ukaya halaba mnyezi mungu wa imamu Hasan al-Basri ukaya kawajasiha aya tukontipia yani mungu ni mweze aya za mnyezi mungu mungu ni mweze aya mnyezi mungu ya zisisa nende Kur'ani tondo sokaya Hasan al-Basri Yoka na ragba, yohanza, yojibiwa na hiri, yajue. Umahala ya aya iyo ya siha, ya aya yenda hii, al-Quran, mungu nima ya Quran. Hadithi na yajue fasiri ya mana ya he aya izo za siha arumu ya Quran. Waondi wanazioni, mungu nima wanazioni, mungu nima maulamai, mungu nima mawali, walileshi harimu ima lahu ya mtu Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Hasan al-Basri, ikau haone masuhana. Hamba ukaya, kabajasi ya aya, tutokazi aza mnyezi mgu, yazi sisa, haruma, ya Kur'ani, tundo tokaya mimi, huanza ni juwe henamna ya siha, zabari ndi aya ni ya siha, yeza songeza hindi aya ni ya siha. Moti, Hadise na njue ye maana ya he aya yani at-tafsir. Al-Quran. Hadise na yajue ya halali ni haram. Iliyo haruma Al-Quran. Hadise na yajue ni zensongeze ikawo nga jomti ya pupa na ragba. Yajue ezenu ikawo nga jomwa sulisha aruma ya mbewa mnyezi mgu wa mojana. Nerimu wa mnyezi mgu jana jala. Mnyezi mgu wa karabinai. Al-Quran. Wa imamu shabi, al-sheikh shabi mguna miukaya, undo utuku fe Kur'an, haruma wa mwezi wa hesha haril Kur'an, wanazioni mga unisawa utuku fe Kur'an. Watusina garirumi ya haruma wa mwezi wa hesha haril Kur'an. Undo mwezi wa Kur'an, Ramadhani l-Kur'an, Ramadhani hindi, mwezi wa kawse, ya Kur'an, undo mwezi mtuku fikawo mnyezi mgu, yowanza, Undo mwezi kao mnyezi mgu hautukuza. Undo mwezi kao mnyezi mgu harenge dhamana ya ho mwezi unu. Emezipi hairenge, shezi liwaza ho mwezi unu, kajanti wabala kajafumbu ulohelinu. Sha mnyezi mgu hama kaya hende harenge dhamana, hende hadhamini, izili waizo, na hende juzili ya mnyezi mgu. Shaharul Kur'an. Vesha abingu na miukaya, hafanya msafara masroku. Ema suko ndobi Ibn al-Ajda Abu Aisha Al-Wada'i Al-Hamdani Al-Kufi Wayi mengo nimo wanazioni wa huu ikao waona wanazioni kao waona wa waona wanazioni kao waona wa ema sahaba Ngurabio ka hili ikao hafu 62 Hijria Urambi ukaya. Woi shabi, urambi ukaya, raha la masruku. Haroha masruku woi, unalahu. Humala ya kaya, haroha fanya deplasma, huenda basura, asibabu ya aya nzima, ya ijwe fasir. Aya nzima, ya aya yunai, ni aya iparani hao haruma, umsuafu wa mjizimu. Aya mungonu mwezi aza mjizimu. Hafanya msafara, deplasma, wangamia, Ikami safari hiyo ikawa nga mezi ya uwaza. Hawende ya tahe ya juwe aya nzima. Allah. Sisi leo mdugu kato hae. Leo mdugu kato pani hae. Leo mdugu kato garini. Leo mdugu kato bangweni. Onziani haina mahali ikawa ngasi. Usikwa leo unu. Mdugu pariso aya. Zati aya. Ziwi na ziwi. Hauzijue maana. Hauzijue tafsiri hazo.
nangweshia wanazijana wanu ngamwishia wanu kama mwezi ngatukuza hata elimu ile weni waswidi wakaufanya msafara wangamia yani afanye mezi na mezi ilinda juu aya nzima aya nzima. Bahi waya roho maana ya kaya hautenga ila harumwe umji wa Basra unirambawe Iraki leo indea tehemri kaonge na aya nzima na mangaleo tukufu hei ilmu monsi na mangaleo tukufu weze aya kawuzi kawusi harumu wezi mtukufu wa Ramadhan shahari al-Quran ikawo weji harumasi ribadigo ya Quran ni huisoma ni uhifadhi ni msuhafu uparane dahoni wenji wapoteleza ishie soha ishie bwana wahi namna kauroha masruku mongoni mema ulama iwa huu malibofu ikao mongoni mwa ikao waone maswahaba maswahaba ikao waone mtume haroha wenda harumo yesi ya Iraq ikao ngarambo Basra leo ndiye sahi ayanzima ya Qur'an yaijue maana yajue maana ya tafsir hendo maana ni hula mla kai bwana ya kaunu ujue aya hiyo ifasiria hayo hafanya msafara wakati lonuo ngiharume ardhi ya Sham huni ramba usiri ya katri zambawi au siri Palestine ah Jordani ula pia ardhi Sham kajafumwa haroha wakati ulao honda haruma i ardhi ya Sham iliende ya juwe iliende ya some ya hindi ya fasiriwe aya nzima hiyo aya sihanda hii dizi aza kausihi haruma shaharu Ramadhan yani Qur'ani isihi shaharu Ramadhan haruma mwezi mtukufu wa Ramadhan waona sijana wanu wa roha wakawenda wajuze watsahi wajue ze fasiri hizo. Lewe Qur'an umwezi wa siha rihafiliha na ndongozi sana mradi rihafiliha na ukalizi rihafiliha nizadunga zuloma launi hatu nizuloma mwezi telefoni za hatu ridiwaze Qur'an ika undo umwezi wa siha na reshelee Qur'an mbabi wanama wa Islamu manga mwishi yao wanazioni henamna wakau sabali ya haramwe arubi watahia ayanzima ya Qur'ani waijue maana hayo. Wando ya nazioni. Lewo. Iportablo ya haho. Ngawone yoho kodeni. Ngawone ordinator ya haho. Ngawone ordinator portablo. Ngawone tablet ya haho. Ngupariso aya ziwi na ziwi. Za traduzewa. En français. En anglais. En allemand. Harumweze langi pia zifasiriwa. Leo wanazioni wahimi wafasirii, makufundu wahimi wafasirii, ungaone sao. Helu hashi Komori, helu hashi Jeni. Iliwe leo dauni hango, dauni hango wazipariso. Ishiye henamna wanruwanu, wakahwenda, wakaulawa, wanasuwa nruwashe. Wanasowana, wanasemiji hao, izemfu zende, yema hayende, wapwezemfu. Juma tuta aya nzima, ya Qur'an, ikawe aya hiyo, isi ingiharumu wa msuhafu, ikawa si aya hizo zisi haruma wazi mtukufu wa shahru Ramadhan. Ndo mwezi wa Qur'an. Yeba. Lihili na tansundai wa nama maislam. Bata wa mwezi wa Ramadhan wa waswili. Shahru Qur'an. Ikri ya mangu rambi ukaya. Ya ikri maido hii. Waido. وي ابو عبد الله القرشي هاجي لازميشا وي اكرما هاجي لازميشا هاجي تسنجلزيزا هبكيشا هايش وبجنرو هايش ني صحابه متكفو ابن عباس زيرادو زمنيزي منزمدله ولا صحابه يكاو يا رنجي حديثي يكاو امام الشافعي يكاو يفسري يكاو يرنجا يكد حجه ياه ya bekaya mrefu ngo mwezi ya funge tumia Ramadhan ikaha unao mwezi ikakaja uona yatimizi za simungomira ya Shaaban baada ya bajandise isimu ya Ramadhan Ibn Abbas woi wende sahaba mtukufu yakana ilmu ikao Saidna Umar kaja kausubutira ndazi
ya usasuala ya kange na rongoza zimtabishao ya kati mpaka haondo sayidna ya haondo Ibn Abbas ziradhi za mnyezi mbuzi mwedele dayi na baba Ibn Abbas wendo ikawa mtu Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya mwabedua Allahumma faqihu fi din wa alimuhu tawil Ibn Abbas bahe ikrima Abu Abdullah al-Qurashi hajilazimisha hayenshi pamoja na Ibn Abbas asabu ndogo hili hayenshi mahaminji nena Ibn Abbas ili arenge ilmu bahi Ibn Ikrima hafanya mahaminji pamoja na Ibn Abbas mdungano mushiliano mkubwazima mdogozano na urengeze ilmu ikao hakanizo akayode bahari ya hema Islam Ibn Abbas Maminga mahakume namine hajizazimisha Ikrima pamoja na fundi mkuu mgoni mwema sahaba wa mtume ikao mtume afariki naye akaradhi naye Ibn Abbas mahakume namine ya sahiru kuhiri hamba hato kautaha ya juwe aya nzima ya siha aruma surati nisa Ikrima harumishia muda mahakume namine hayenshi dayena Ibn Abbas mahakume namine ili ya juwe aya nzime fasiri ya hayo shahar Ramadhan shahar Al-Quran Umwezi wa Ramadhan undo mwezi kawe ya Qur'ani kausia Yusuhaba mtukufu Ibn Abbas hakana aya ikao Ikrima hakawitaa ya jwe maana ya hayo ya jwe fasiri ya hayo ya jwe mnofu wa hayo ya jwe maoni ya hayo Neze faida za hayo hayenshi muda mahakume na mine bavunimaye juma somrumishia juma tomuzisa juma tomwanga juma to fanya taratibu hata ili ajue ayo aya iliyo haruma surati nisa de aya ikawa bahiri muhajiran ila Allah wa rasulihi haruma surati nisa wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah wa rasulihi haruma surati nisa aya jana inde aya ikawa hasa Ika sababu ya enshi muda mahakume na mine ili ya jufasri hayo. Aba hiri. Aba ntoka usaha njue ye mru ikawa hajiri. Ye mshesimu isha he mru ya fumbulu harume ayayinu. Wa man yakhruju min baytihi muhajiran ila Allah wa rasuli. Ye mri ikawa haroha harume ledaholahe muhajiran ila Allah. Au hajiri. Au edaho mnyezi mngu na mtuwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hama ntoka ndanjua ye mru. Hele waman. Hama ndanjua ye mru ya fumbulu harume ayayinu. Hajilazimisha hayesh deyenado. Ibn Abbas muda maha kume na mine. Al-Quran kalamullah. Al-Quran shahr Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas. Ijaibe no wokofu. Bahiwano wakaujue imani ya Qur'ani ya kausi ya armu mwezi mtukufu. Yasiha mwezi mtukufunu wakausa hawajue. Watu sisi leo ribadingu ya Qur'an. Bato mwezi wa Qur'ani wa haja. Yenye ni mnogo fanya za aniversario siku mazalwa. Wumwa samala samaha kume na aya. Wumwa la samaha kume na mitanu. Wumwa la samaha shirini. Mtojo mfanya nongo hindini. Yenge mpara muzisi wa. Ye mfanya nongo hindi muda maha mengo mira roma ishi duniani. Kamja juna jawabu mjibu mnyezi. Kamja juna jawabu. Ljorenga engramu kalitra mawizani. Kamja juna jawabu kawa lijobi mawajije en santimetre. Kamja juna jawabu lijobi mawajije wizani. Ike alamehendi mililitri. Kamjajunda jawabu muda maha mengo mine. Ikaunga mfetewe haina usiku. Ya maha mengo mine ya savira. Ilo jienda jaba. Mtojo zumafanya. Nga mwifetewe anniversary. Yele wo. Omwezi mtuku fuhe Kur'ani wasiha. Wakausia Kur'ani. Yawandu kaunga mfanzo anniversary. Yele woka mtoshele kundu mwezi wa Kur'ani. Natufanya anniversary hei Kur'ani.
yani usosome Qur'an usiku yasiha mushie wana sijana wanu na mushie maulama iwanu na mushie zaema wali wanu hinda mna wakansi hautsaha wajue ye mndu yavumbu ularami ainu ya Ibn Abbas ya uondo shawa utukufu ni adab ni tawadu ni unyenyekevu ni valori helmu bofu heba la ye mndu wakavuna mwe ayyo porondo heba la ha ye mndu wakavuna alhamdulillah rabbil alamin shawaru mishi harumu wanazio wando wando kawa kawujwe ilmu ine mana kama nyezi mga watukuza harumu ilmu sisi leo kabati mdu tukuzo mnashioni kabati mdu tukuzo ali mfundi wahe sheni mdu mbu na hamadi zenkabwa ya mambao haina mdu mbu na kade majakuri ya hae ya mpare ni wakati anzao ya mvanyesha isimu ya mdu mehe ni wakati anzao hata basari bofu mdu mruhuja bofu mruhuja bofu mruhuja la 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 yosi ni nahamne masohaba kosoma yene mana kale o wehunduka bwana zijana walona ilmu nyingi harani masohaba shaka sina tamradi kesina tafaida ngohundo wandu kawo waona wahifadhi tafsir wajuwao yesuna mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wajuwao wajua ifiki wajonzi pia shaka sina tafaida kwa tunda mradi akawa namna wakati ya ilmu kwa jaini kesheo shaha ya ilmu ishihe namne bwana wewe yakautaya juu aya nzima iliyo masura an-nisa ya aya ya jana iliyo masura an-nisa ya juu mriavumu loharume aya yendo mahakume namine shahr ramadan alladhi unzila fihi alquran imahakume namine hobira huwaswini ibn abbas hamwambia enemri kawa vumu loharume aya yenu mndakavumla ehe ye wanrikao ngwa wahuhuru waishie Qur'an. Nga wanrikao katuhanza todawani hawa watukazo Qur'an. Mshiba mziro. Na wanru wangu wajideko wa Islam. Nga wanrikao omalahoni hawa wanru wa umetena. Uko wabende wakazo Qur'an. Hubuli wa maradiyo baya. Msuhafo mru kanti ya somejau baya. Humru swali baya. Naam, timru silorome bahi, ngabo wanru ashe tena ka, hata rango siku, wazalwa, hata jaurele wainu, wasome Qur'ani wakati wakashioni, wabalighi akli, wadusofumbaza hasi zanrabo, wabadingwa ye Qur'an. Hata ngabo waidi waze ye Qur'an. Bata leo yanzi wawo, hefonetek, yanzi wawo shifaransa, yanzi wawo shikomora, hama shingazi ijao. Iluse me Qur'an wenji wa ibadi ingu kwa tuhanza wasome ye Qur'an. Na mwishie Qur'an he namna. Wanruwanu wakawenda hiyo. Walate maha ya hao. Sima jaleo. Heni mnu haranto hao. Haranto mjini hao. Ye maha imbiria. Ushababu mbiria. Vi. Onrofe mato. Eze vuzilawa. Juma tozunguli ya harume ya juma tozunguli ya zunguli ya harume hindi. Harume nor, ne swid, ne est, ne alest. An Afrik, Azi. Juma tozaha ilmu. Ya juwe fiki, ya juwe halal ne haram. Ema hai wabira pia wanduanja mabale. Wanduanjianvi. Eze mfuzi hisa. Wanduanjo mijini kwa trombo wanru. Wanduwa la waza walolo, wazaya, wajuhungwao. Wangrondo zeni bazipula zepara zibadilhaniha hautotsa wajue ya Qur'an wajue na hadithi za mtume wajue halali wajue haram shazi libazahami jiyo ni malaho ya wao wananya nezifami wao ndo anutsihiru harumao wao ndo anukaba na mjemdrulali na mjena mbaja tu Fatiha na mbaja tu Ejau wanrikao wakawenda warenga al-Qur'an ikao ikausiha mume zimtuku faisha Ramadhan Al-Qur'an. Wondo Haka harambuwa mjezi mbude mjizi. Hajoko wanadamu wajudobu ngondro wao. Khasu watende zama zamu iso.
miezi mwa wajenga kaya wandu wa hifadhi ya Qur'an wa usoma ya Qur'an wa rambo ya halali ni haram ile haram ya Qur'an ahlullah wandu wa karibu wa kairi wa karibu na miezi Mungu jalla rais kajamani matajiri ahlullah wala kajamani mamaliki ahlullah wala kajamani marwa ahlullah wala kajamani mawizara ahlullah kajamani mabasadri ahlullah ama ahlul Qur'an ahlullah min shahri ramadhan ومزوى رمضان كاوى قرآن كاوى سيام وزم تكوى رمضان لا إله إلا الله محمد رسول الله Wandukaongwa soma ya Qur'an, wandukaongwa hifadhi ya Qur'an, wandukaongwa tadangwa fanya utadabur ila mwe Qur'an, kala Abu Umar. Ibn Abdul Bir, Mungu ni mwa nazioni wa huu, wa huu, wa huu. Urambi ukawa wandukaongwa baliwa ya Qur'an, iliyo harimu isipazao na akri yao wa hifadhi, wa isomao, wa ijuwao, wa elewao, humul alimun. Warikawa bale Qur'an wandu wa ajiz wandu kangu ajuwao zi hukuma zi Qur'an halal haram wajuwao zi hukuma wajuwao zi kanun wajuwao zi droa zi Qur'an wa halali wajuwao halali ya Qur'an wajuwao kapuruku haram ina mna jujuka ujuka puruku haram dabu kamyezi mga zaharamisha ina mna jujuka ujuka zina haram dabu kamyezi mga zaharamisha ina mna jujuka ujuka ungwezu larham izo haram dabu kamyezi mga zaharamisha ina mna jujuka ujuka ya kamdrenu wa zazema dabu kamyezi mga zaharamisha ina mna jujuka ujuka ya ladhimu wa mudie myezi mgu mzima waeche dabu kamyezi mga ambia mkurani yani ya mungu ujuka mwe kurani kazi myezi mga zaharamisha mgu zifanyo Bada wase na ngurambo ukaya ika kujazifanya, ngawe na madhambi, ngawe na zili wazi, mau humduniani na marutu wa kiyama. Ika uje na tauba, ngojo samihi ilo, ngojo gufirlewa. Imana zo hindi, dabo kawe ngojo al-Quran al-Karim, ila ikawe ika usi haruma shahar al-Quran. Yomwezi wahe al-Quran. Wandukao ngwa juwao, wandukao ngwa irumi yao, harumazi laikao ngisiyo harume Qur'an za kawasiyahu mwamuzi wa tuku famuzi. Anis, aurabi Anas bin Malik, harumweru hakifoswa Anas bin Malik, ziradhi za mnyezi muna zimundele, harambia ukaya hakika mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam haba. Al-Quran afdal min kulli shayi. Ye Qur'an yokairi hai harahane zero gozo sifia. Ye Qur'an yondo kairi haina hindu tokonti pe Qur'an yokairi haranishi. Na haina mrikao ngusome ye Qur'an, haina mrikao harenge Qur'an haibahara, haina mrikao harenge Qur'an hauhifadhi, haina mrikao harenge Qur'an hauyangalia. Miezi Mungu yohu mangalia hamani namna angalia wenye Qur'an. Eni mrikao habari ye Qur'an Mjezi mgu yo bahare mruo ama denamna ya bahare ya Qur'an. Ya mrikao hende na ustehi ya Qur'an. Mjezi mgu yo mstehi ya mruo ama denamna ya ustehi ya Qur'an. Ya mrikao hende na unike ya Qur'an ya haki ya hayo. Yeze halali, ne haram, neza fumbu la haram ya Qur'an. Yeze amrishiwa. Hama de tumi hai Ramadhan. Hama de zaka. Hama de zadunga, neza dunga. Ya mruo, mjezi mgu subhanahu wa ta'ala, yomniki haki ya hai, hamadi namna ya nika mjezi mgu haki ya hai, liyo harami e Qur'an. Mjezi mgu tena ngurambiyo, hamadi namna mtu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ya rabi yao, habahinri, wa habalahu al-Qur'an, humul muflihun. Iwarikao, nguwabalia ya Qur'ani, hawi soma, hawi hifadhi, ilomu miyao, haidunga, hawi istahi. Wao duandikao wanalisada wao duandikao wasibuzi wao duandikao warahati ya mioyo yao wao ndo wakairi wao duandikao wajuka karibu na Mwenyezi Mungu
Here hema mnyezi mungu, hena mna wanruwanu, watukuzao, yema kalima mnyezi mungu, yemirogoza mnyezi mungu, zi ahakia mnyezi mungu azisaba Qur'an, zi halal, zi haram, wazi juwao, wazi somao, wazi funiso waru, wazi rengao, wazi rumiao. Wao duwarikao mnyezi mungu, ujua vumbu wando, ujua rongo wando, umalikao, kabati mduka mshina wa sumarani. Ikasi dere hema mnyezi mungu, Al-Qur'an. Min shahar Ramadan. Ani mdikao kusome Qur'an, kutukuze Qur'an, na ege parmino mdikao watukufu husoni mwa Mwenyezi Mungu. Tiba hewa nruwawa sena, Mwenyezi Mungu kurambe ukaya, kujuwafaza nur, harumweze nur, harumwe nur, Mwenyezi Mungu kujuwafaza inshallah. Allahu Akbar. Uno tuna mashuhuli ni utulamnabawwa, enamna kwa uona kama languanziwa, kama languanro. Eka kuja trilo aloha mwema bwana harusi, wo uja hushitaki, hudeya, hulapiza, huanga, wana nipasheo, kwa janone valeri yangu, mdunalule mwana hao, mdunafanya jau, mdunjau na jau, kwa jatoni tata mnaba wola ngomano. Ngomano ngono kau pasheo. Bahi Mwenyezi Mungu urabe ukaya, wanduikao ngwa somawe ya Qur'an, wanduikao ngwa tukuzao, wanduikao wasome ya Qur'an. Wandukao hanza ndukao wasome ya Qur'an, wandukao orumie ya Qur'an, wandukao ngandao na utadaburi ya Qur'an hawisoma, jeu henam nain hotosome ya Qur'an, nuhibala nuhibama, ishesha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ngujuwavaza nur maudu tuwa kiyama. Rare jendai huwa maudu tuwa kiyama, sha Mwenyezi Mungu duniani, urivazo nur, beishe gabu wandukao wanzo wahari wabunguwa wandu wawo, gabu wandukao wafungusha nambo da, wanzo wabunguwa wanazioni, Ahli Qur'an, Allah, kam nao shida mwabungu wangu wawo. Akawa Mwenyezi Mungu hasa wavaza nuru, nuru Allah, Ahli Qur'an. Wanroka Mwenyezi Mungu hawa nikadaraja. Wanroka Mwenyezi Mungu hawa heza daraja, hawa tukuza. Kawa namdu ujo shinda ya mwabungu wawo Allah, Ahli Qur'an. Mahma kana umur. Asha ulangu wa ansi. Ulangu fanyi na hii. Ula hifadhe Qur'an Mwenyezi Mungu. Ngureno na hii zoku wali. Sha hifadhe Qur'an Mwenyezi. Yewe hifadhe Qur'an Mwenyezi Mungu. Na umuru na hii. Uyungu hifadhe Qur'an Mwenyezi Mungu. Ngumwasu yeti mtume. Zoku wali yeti mtume. Na mwana damu yowu ansi. Na mwana damu yowu ta. Yota somo wa Mwenyezi Mungu. Uyi hifadhe Qur'an. Uyifubaniha nguyi somo. Nguyi rumiyo. Zinji mbujoka inu halali mbujoka haramu. Sheti mtume nguwansu Mwenyezi Mungu. Wakati sawa nawe kawa kutuja Qur'ani. Kutuja hifadhe Qur'ani. Na uwa Mwenyezi Mungu bakaya. Anamrikao haifadhe Qur'ani. Umo wahahe. Kona unjiyaha. Kona ubaharumu umra jahannam. Anamrikao haifadhe Qur'ani. Umo wahahe. Kona ubaharumu umru wa jahannam. Al-Qur'an kalamu Allah. Ehe. Heni mrikao ngwendo na ukadwi yahondo kawa hifadhe Qur'an. Wandu kawa ngwenda he Qur'an. Wandu kawa ngwarumi he Qur'an. Bahi Mwenyezi Mungu yeto kaka Mwenyezi Mungu yeto gombana ne mru ikawa ngwanzo yake adwi wika ke kontra wandu kawa hifadhe Qur'an, wandu kawa wasome Qur'an, wandu kawa eleza we Qur'an kwa hifadhe Qur'an, wandu kawa mwendo wao pia de Qur'an. Yabo kango wano nao yabo sefini. Ele baljohu ndanko juan shahar matabu ngu juan shahar maski. Maski. Mwenyezi Mungu hifadhi inshallah. Unu mwezi mtukufu mwezi wahi Ramadhani wa namba maislamu. Mwezi kawu sihe Qur'an. Mwezi kawu tukuzi wa ni Mwenyezi Mungu jalla jalala. Wenji habasari zambawa inunga wajitia mabade shiwi na jana. Gawikawu ngu wawade hakikan. Shanga mandukawe mabwadi hawa ika julhaniha mpake Ramadhani ija. Eke Ramadhani ija, ujo shamba, ah, paminga mimwade, panungu ujo doktori, hanabiajau. La hawla wala kuwata illa billah. La hawla wala kuwata illa billah. E Ramadhani ija, gosubutu wame ukaya, panunga we mwade, na uka hunuha aleka watimra kujoka nga umwade. Che Ramadhani ija, mwabu kanga umwade. Ili wanada mkahu wanungu zaguo. Watu jihau siu. Madi Mwenyezi Mungu asawu ramuwa. Mwenyezi Mungu awelau siu. Stehi ya Ramadhan. Stehi ya Ramadhan. Wanaha nyikau kwa tuanda wa stehi Ramadhan. Na muamrishe wa stehi Ramadhan.
بمسكيني بيكا فجستي رمضان وجوكار مخطوار خطوار وجو يعيشي وذليلي في دنياني وعيشي وذليلي في أخيرة أن امركاو كاتوسته يا قرآن أن امركاو كاتوسته يوم زهير رمضان يمروون جيش هارما تابو نمشاكا في دنياني أخير إشيا إشيا بمركاو كتوان دوسته يا قرآن ولنزياني Wanu be ishaga oneze onzuri za kishari ya zahao kuna uja usumo, kuna uja sumo Qur'an, kuna uja funga sumo Ramadhan. Kuja amrishi wa ulenziyani wanenda mwaduhu na ulenziyani na unamaji ziyani. Na uvayanai nziyani haramu wezi mtuku fai Ramadhan. Beishe, ngawe mwade kuna kwa uvona uruhusi wa ulemba indu. Utoweze za ulazimu, isha kuja amrishi wa ulenziyani. Kuja amrisha watu wafunge tsumu kajuma tu na tabiyambi na wangalia ufisidifu na ushila majimbo haramu mwezi wa shahr Ramadhan, shahr al-Quran, shahr al-Fadl, shahr al-Baraka, shahr al-Rahma, shahr al-Maghfira, shahr al-Itaqa'u minan nar. Amrishiwa. Wakama juisi kawiyeshi haramu mwezi wa Ramadhan. Majusi wote Islamu. Majusi wamri kao ngwabudio mro. Na wale kao ngwabudia wa mro majusi. Mungu mosi kwa haramu umwezi wa Ramadhan. E majusi haone manaha hengulo arumu umwezi wa umsana wa hera Ramadhan. Majusi. Kafiri. Mwabudia mro. Haone manaha hengulombahi nuharuma umwezi wa Ramadhan yando msana wa hera Ramadhan. Ah, imwana majusi ngulombahi nuharuma umwezi wa Ramadhan. Honziani, imwana majusi ngulombahi nuharuma umwezi wa Ramadhan. Hamwezile teli, yani, wahaone manaha majusi ngulombahi nuharuma umwezi wa Ramadhan ni maislamu wa sawanji harima Ramadhan. Leo mwana wa Kiislamu nguvuromsi harumaze ze mabisi nguvuromsi harumaze place nguvuromsi harumaze jardin nguvuromsi devant public nguvuromsi harumo hodahon nguvuromsi wo mwana wa Kiislamu ya zolani Islamu ya parashada mwana wa Kiislamu nguvuromsi sana ngulomsana nguvayonai sana ishia bo mwana damu Kiislamu ikao Mwasi mnyezi mga harumi Ramadhan. Ishia bu mwana damu ikisilamu ikawo huzama na mtukufu wa kisilamu. Mwasi harumi huzama Ramadhan. Ishia bu mbaba bu mtate kawo. Mwobu mwana naamu yalembahi ya harumi mwezi wa Ramadhan. Ishia. Ishia kiswahili bu mrikawo. Mwobu mwana ho naamu mwana yabaliri. Ankili. Yabaliri ziungo. Yabaliri ankili. Ujua minanjema. Umwabe kasa na ulembahi hili wakuna uwaheni kuna ngolikoli ngojotabiha au hazinija au. Laba ngojefunga sukundraji na ngojefunga ke ebernije ba wakatu uka mwangu katuka mshashi. Ishia bumdikao wando kutufanya hurma. Kututukuza umwezi mtuku fai Ramadhani umwezi kawo usihe Kur'an. Ishia bwema shahundro ishia. Imajusi woi haone mwanaha hengulo msana. Harumu mwezi wa Ramadhani kao wa maislamu wasa wa jipani ya wanjia harumu ya Ramadhani. Fadharabahu hareme mwanahahe imajusi, hareme mwanahahe imajusi, ikawe eti islamu shangu lombahinu harumu mwezi wa Ramadhani, nema islamu wasa wa jia harumu ya Ramadhani, yembaba oda hasikitiha, ulihe mwanaola katustehi, ya Ramadhani, Kasusi teki, yema isilamu harumu wezi mtuku fai Ramadhan. Yema naola, mbabaha ya mrimabi, hambihinu onoro. Hasibabu hindi, wema napwashia umwezi wa Ramadhan. Wema natoste yema isilamu waliyo harumu Ramadhan. Masikini wa baba hatu, nwateza hatu, ni maziku hatu, wenamna walilo wana. Mba katiyanu. Bada mfumo, horeme mwanahahe, ya mwadabishe, mwya mparisa lao shahula, harumu wezi mtuku fa Ramadhan, na eti isilamu, shakatustehi, uomwezi wa Ramadhan, katustehi, yema isilamu,
wanjia haro mwezi mtukufu Ramadhani. Haro mfumo embabaola ya kawadabishe mwana afariki dunia. Afariki dunia basi. Hafujambuhu. La. Baibu afariki dunia. Wakalimu. Mnashioni mramungu. Ujua mnyezi mungu. Mwenye usite ya Qur'an. Halalarukuni. Hulalarukuni hula. Haonola majusi. Hurukuni. Wahuwa filjanna. Haone majusi wala kawadabisha imana. Hurukuni hula ya alimu. Uro mnyezi mungu. Ujo mnyezi mungu. Halalarukuni. Haone majusi. Ula ya kawadabisha imana. Uyapase mwana ya kalambayi ni msana. Haruma mwezi wa Ramadhani. Hamono rukuni. Hamono ngembevoni ngutembeyo. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Amba alasta kunta majusi ya. Yesi ndaweti wakawa majusi. Wewe sidi ula majusi. Amba bala. Shabo, dami, walakin shabo wo, wakati ya mauti ya nijilia, wakati wafati wa nijilia roho yangu ila wao, akramani Allahu bil Islam, mnyezi mungu hanitukuza harumu usilamu, tinjia harumu usilamu li ihtirami shahri Ramadhan, hautukuza umwezi wa Ramadhan. Allahu Akbar. Umwezi wa Ramadhan ni ula, habihe mwanahahe. Wetoste mwezi wa Ramadhan neka jaka Islam umfumo ulau huo wa mwezi wa Ramadhan hafariki dunia kabla ya hafariki dunia mwezi Mungu hamrendezema hamrehemu hanjia harmo silamu arhe jafariki wakati yafao haparele shahada asilimu asibabu hindi asibabu dawe ya ihtiram ya hitarimu yani kashao mwezi wa Ramadhan. Bahem mnyezi mungu hamnikele kalimati thabit, lekaulu thabit, hanjiya harumwe dina usilam, hafi silam, hanjiya harumwe zefeo za mnyezi msubhana wa ta'ala. Namangali. Yebo mri silamu wambango swali. Yebo mri silamu wambango swali hena usiku. Kwa sangu wa swali nuransi. Yebo mri silamu wambango isilamu wa amini zenguzon sana za usilamu. Yebo mrabaka mro mu'min. Ngo amrishe mwanaho ke kafunge tsumu. Gombo bangu. Yebo mbabe isilamu, mdate isilamu, subutudu la bahinu ziyani. Harume Ramadhan. Yebo mdate isilamu, mwashababu isilamu, usubuti utenkame, nkame. Harume mwazi mtuku fe Ramadhan. Yubu mwanamishi wa kisilamu, umwezi wa Ramadhan uhaja, usubuti uunganye postish. Utemesh. Pazindas. Wende wazi, ule haram, uvaye haram, wende, la hawla la kwata la billah. Emajusi, haadabishe mwanahe, hasibabu, dabuka kajaste mwezi Ramadhan, mnyezi mungu, hambele kaulu thabiti, hasilimu, hanjiambeboni, yewe wendu kawo parale shahada huzola isilamu, ngotongo jumatoswali. Ele wuko suihtarimu. Mnyezi mungu atukuzo mwezi wunu, haulikahisham. Wewe wuko suihtarimu mwezi wunu. Aizo wana mama islam. Karjanda zika wala haku. Karjoba miyazi insha Allah ta'ala ya rabbala mini. Karalisa tumujema. Miyazi mga kubali ibada. Miyazi mga jaliya insha Allah ta'ala rabbala mini. Halike mga nama lukao. Wajuka wa mwija lukao. Wa ihtarimu ya Qur'an. Miyazi mga jaliya. Halike mga nama lukao. Wa bahara wa ya Qur'an. Hawi soma. Hawi elewa. Hawi fasir. Miyazi mga jaliya. Halike mga nama lukao. Wajua ya halal. Wajua ya haram. Mnyezi mungu ajalie kama mwana mrika wa hanza mrika wa hifadhi ya Qur'an. Mnyezi mungu ajalie kama mwana mrika wa kama mwana mrika wa bahari ya Qur'an hawisoma awelewa. Mnyezi mungu ajalie kama mwana mrika wa hanza ya Qur'an au swali ya masihu risome ya khitma ya masihu harma swala no some ya khitma dahon mugarin rishile ya Qur'an. Mnyezi mungu ajalie kama mwana mrika wa jo sana wadwele ya Qur'an audunge maulama. Mnyezi mungu rijali insha Allah ta'ala rabbal amin ya rijali ya rikemu wanu rikao uhanza mnyezi mungu hau hifadhi, hau hisoma. Mnyezi mungu rijali ya rikemu wanu rikao insha Allah ta'ala rabbal amin.
wajonji hare mwembebo ya rikubali wa tauba rikubali wa maghfira rirahimlwa miezi mga jiyande rirahur nomra jahannama ohanza ha miezi mga insha Allah ta'ala rabbal amin sumu njema wa tukufu wa nama mislam na rabu miezi mga insha Allah ta'ala rabbal amin izi nsuzija wa izo izi maulu ngasi nuzinji na rajoba izi tekelezi hanzima hanzima insha Allah ta'ala ya rabbal amin hata mpaka nda yao ngari mbushiri yao ni sumu njema na unono na suiha na ibada njema anyusipia miezi mga jiyande haina dahu la kislamu miezi mga jiyande wa senuru ya kislamu miezi mga jiyande insha Allah ta'ala ya rabbal amin rasirani rike haruma uhayati wema rike haruma chida njema rike mungu na mwadukao wajuhi himisa ikiyamu layil wajuhi hima na ufunga na uswali na utwazaka na utwasadaki miezi mga jiyande rike mungu na mwadukao wajuhi wasuri shedhul arham miezi mga jiyande rike mungu na mwadukao maulamai wambao na urenda miezi mga jiyande emalahu ya hatu ya kena amani na usalama miezi mga kubalie ibada njema miezi mga jiyande waza yao miezi mga bariki wa wana wawu wakana khair na baraka watu zaya miezi mga wabe wana wajoka na khairi nao wajoka mesilamu wajoka bro walo wawade miezi mga ya unono walo hamu wa maisha masungefu miezi mga ya wasahilisha maisha kemema watu na mbaza kartasi za humu yenshi miezi mga ya wabe watu na mbaza taratibu ya fanya bahazi miezi mga ya wafungule zihazi miezi mga jiyande wananyasi mga nshi u umangani hunu miezi mga mbeni khair na baraka na usalama Nyarikanga mwisho wa masoko mor miezi mwa janaba na mlio mkiharimu hawa njema ya amani na usalama wananyasika wa rambar wa beze dua miezi mwa janaba insha Allah ta'ala rabbal alamin izo muhtaji yao kanga zina khari nani katina maasi miezi mwa mbeni hizo wanza hay rabbal alamin miezi mwa rahimu wananyasika wa kana sina daiman armon kun siwun wa farki dunia etu mwa ramadhani wa swidi wa juka hanza kanga wa banu miezi na rahimu ya walazi wa jema miezi mwa jani wa kiharamu hawa ya amani na salama haruma makaburi waliyo miezi mwa jani yezu anza zahe makaburi waliyo ikede mungu mwezi wanza zahe mbebo insha Allah ta'ala rabbal amin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu narjuna natina insha Allah ta'ala rabbal amin wassalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.